Isiolo, kitu moja msifanye. Nini ukiweka maisha yako mzima, mtu anakuja kulipia wewe atakupatia shilingi 500. Shilingi 500 wewe ni tisho kwa nafsi yako na unakuwa tisho kwa wengine. Kwa sababu angekuwa vile usafa wa kaunti hii huko, wakati tulikuwa na uvamizi ya nzige, kitu inaitwa locust, si tulikuwa na helikopta hapa? Simuliona? Helikopta ambayo inatafuta nini? Nzige. Helikopta yenyewe inatafuta nini? Nzige. Kitu inaitwa locust. Wewe kila wakati sisi wenyewe tunamalizana hapa Isiolo hii. Hakuna huduma mtapata. Tukiangalia hiyo maneno, mimi kwa sera zangu nimeweka maneno ya elimu, na mimi si mtu ya uongo, lazima niweleze ukweli. Ile kitu ninasema, mimi mkinipatia hiyo nafasi ya kukua bunge yenu Isiolo North, mimi sitaki nidawadane. Kitu moja, wacha niseme hii. Mimi nitaangalia wajane, wayatima na walemavu. Ni Mwenyezi Mungu tu ndio anawatosha kila mtu. Mtu asiwadanganye. Saa zingine ile sera hao wanaandika kwa vitabu, hata kwa Amerika ni ngumu. Wacha hapa Isiolo. Hiyo ni uongo. Nini Mwenyezi Mungu akitufikisha inshallah, mkule kwa Wakristo, lakini kura mpee ile mtu anaweza amini na sauti yako. 10 years after the new constitution, 10 years after the revolution, nini mnafika hapa? Tuko na hospitali ya rifaro, wagonjwa wenu unapeleka Kirua. Nini mkupa sana nini kwa watu wa Isiolo? Niwache tu tunaitwa ukabila, kwa sababu hakuna pahali itakupeleka. Ile shida uko nayo kama jamii, ile shida uko nayo, hakuna mtu anajua ya kwamba watoto yako vile walisema. Wewe unakaa hapa unatangazia maneno ya ati ya unasema ya kwamba umetoka katika jamii fulani ama kabila fulani. Hiyo jameni tuwache, kwa sababu serikali ya ugatuzi baada ya miaka 10, angalia hapa ni Isiolo County Headquarter, muangalie vile inakaa. Hiyo ni aibu sana. Hapa ni Isiolo County Headquarter, ni hapa Isiolo mahali tupo. Angalia vile hizi hii town vile inakaa. Hiyo ni aibu kubwa sana. Usiseme ya kwamba huyo ametoka katika kabila yangu. Angalia Isiolo, 65% ya population wako njaa. Angalia hao viongozi. Angalia hao viongozi, ile magari wanatumia kutembea kufanya campaign, na bado mnashabikia. Hebu angalia vile wanatumia hizo magari. Kwa siku hii, kwa siku moja, hizo magari, gari moja inaweza tumia petroli 10,000. Na pia wakati ukienda kwa msikiti, wale wanaenda msikiti na nijua ya kwamba hata kwa makanisa lazima hizo shida ziko. Msikiti ukienda, mtu anasimama, wale wanasali hapa jamia ama msikiti zingine, unajua mtu anasimama analalamika maneno ya njaa. Hiyo ni aibu kubwa sana.